Our artist of the day is none other than Marse Moses. Yo, mambo vipi? Mambo salama kabisa kaka. Mambo iko fiti? Nashukuru. Hiyo ni poa. So, how are you feeling right now like being at the Knob Gospel Show? Najisi nasikia tu furaha. Sina mengi ya kuongeza ila tu niko na furaha. Amen, amen. Hiyo ni fiti. Asante. Yeah, but we appreciate you for coming na kuspend time at least kupia wasee 1-2-3 hapo hivyo. Na by the way, umekuwa silent sana for long. Nini umekuwa ikiendelea? Sitakuwa silent. Labda niwe ujakuwa ikifuatilia. Nimeangali. Okay, the last song uli release ime take time. Unajua si kama previous? Asunajua imambo ya corona. Then lazima ukae chini ujikuku. Ndio come back kwa at least. Na vitu zingine ambao hata mtu akiangalia anaona huyu jamaa ameongezea kitu. Oh, na talking about your corona, like lini umelan nayo so far? Kenya nimelan na corona. Corona inajaribu kuleta watu wote wakuwe kiusawa. Ukuwe tajiri, ukuwe nini, si wote tuko level moja. Hakuna mtu alalamiki sai. Ndio. Hata tajiri analala njaa. By the way, even you say like you're coming for the interview, there's a certain lady mwenye alikamkongoja mbaya sana, and she was really prepared to have you and to see you right now. So na akapa tu ndani anakwanga you are number one fan pia. Nashukuru. Uko aje? Niko salama sana. So umekuwa ukifanya gospel music for how long? Tuseme 3 years. 3 years, yeah. And nini ili kufanya u decide you want gospel music, not secular? Wacha niseme tu, yangu haikuwa tu decision. Ilikuwa tu ni kitu ilikuwa imekuwa ndani yangu, maana unajua kitambo ile CU nilikuwa na ubiri, yani ministry imekuwa ndani yangu tangu nilikuwa mtoto. Sasa unaona singeenda kwa secular na mimi. Sasa unaona mimi ni kama mti, unajua mtu akiokoka ni kama mti. Mti ambao ukipanda lazima ukue na uzae matunda. So nilitaka kuzaa matunda wengine wakule. Oh, so umesema ulikuwa like a preacher. Ni kama si preacher vile, lakini ni kama tu ni yule mtu anapenda tu injili tu. Hata kwa kanisa niko active kufagia asubuhi, kuwapanguzia viti. Asha. Oh. Ndio. Oh, nice. So, how many songs so far? Tuseme probably niko na cover mbili na zangu 8. Hizo ni 10. Oh. Ndio. Yeah, by the way nimeona umefanya cover ya Shusho, Good Luck. Ndio. Bidi kuna swali natakanga kuuliza sana. Tuseme a cover I hit kuliko the official song. Yes. Nini naweza happen? Like huyo msanii anaweza feel vibaya. Acha tuseme inalingana na mtu vile yako. Kuna mwenye ata feel vibaya, inalingana vile yeye huwa anachukulia vitu. Unajua sisi mwisho wa siku sisi ni wanadamu. Haujui vile anafikiria, haujui vile anachukulia mambo. Labda kiakili hajakuwa sana, kiakili amekuwa. So unajua, so unaona example, unaweza kosea huyu na nikosea at the same time, lakini huyu react kukuliko. So inalingana, hatuwezi jua atachukulia aje. Anaweza sikia vibaya, lakini mwendo wa siku haezi lalamika, maana unajua hiyo jina kapa inamaanisha yani umefanya tu juu unapenda hiyo wimbo ifikie wenye wanakufuata. You already imefikia wale wanamfuata. Na mwingine akifanya pia itafikia wenye wamemfuata. Unaelewa? Ndio. So before ufanye cover, we ask for like nitaita nini? Permission. Yeah. Huo unauliza permission. Then wengi wako uliza anakwambia ifanya tu na haina shida. So unaona hata chochote kifanyika, wewe uko na evidence, msha agree. Ashakubali. Hujaienda kwa artist fulani unataka kufanya ngoma akakata? Acha niseme, unajua vitu zingine ni godly connection. Sasa huwezi enda kwa yeyote tu, unaweza kufanya covers zote tu, maana unajua hizo ni resources tunatumia ku produce free. Audio ni do, video ni do, unaona. So huwezi fanya kwa kila mtu tu. Labda tu ikiwe ni yule mtu atuseme rafiki yako, unasikia. Unajua kisa ukianza kupenda mtu lazima tu utapendana zile vitu pia anafanya. Ndio. Oh, and Marsemo, there's been a transition on your music ever since ufanye ngoma ya tamaa. What inspired ama what conspired to that? Unajua tu hata Biblia inasema wakati nilikuwa mdogo nilikuwa nafikiria kama mdogo. Wakati nimekuwa mkubwa nafikiria kama mkubwa, nafanya mambo kama mkuu. Sasa unajua wakati wa tamaa sasa nilikuwa mdogo. Sio hata sikuwa na ndevu. Lakini sasa niko na lakini sasa niko na Who has been mentoring you? Acha niseme sitaongea kwa wingi.
mentorship yangu stage ni seme mtu ama nitaje mtu, mimi nimekuwa tu mimi nafuatilia wasanii tu, lakini sitakangi mambo ya kuwa mentor to someone, maana unajua una anakumenda ndio, lakini ujue labda anatumikia Mungu lakini kwa njia anajichanga. Sasa unajua unapokuwa ni anakumenda atakupoteza. So ile kitu iko tu, jaribu kukua na marafiki wenye mnadu kitu the same, unauliza advice hivi na hivi na hivi, lakini see exactly that this is my mentor. Hivyo ndio mimi huwa nachukulia hiyo. Oh, and do you have a spiritual father? Yes, niko na spiritual father. Ndio. Unasema jina yake ama pia eh? Ah, ninasema anaitwa Reverend Zuna. Yes. That's awesome. Yeah, so kitu moja naweza shukuru God sana about ni about life yako. Unacheki like when ile time tulijuana bado huku kwa like that much mature like compared to now. And at least umekuwa a great person, ujai change a lot of friends ever since the other brother aliamua kuingia the other world. Wasi wengi sana walienda huko. So nini naweza fanya wewe ili ku maintain kwa gospel usiende back to usifuate hao wengine? Unajua acha niseme, kuna mtu anafanya kitu juu wengine wanafanya, na kuna mwingine anafanya juu anastahili kufanya na iko ndani yake. Sasa unajua kuna mtu ukiona tuseme example hii ni mto na unataka kwenda pale, lazima ujitahidi hata kama maji ni mingi sana uvuke. Wanasema ngati kwa gospel kuna platform mingi, kesha kwa makanisa, kwa ma crusade, lakini huko kwingine wanasema kunaanza wanapoona huku Kenya wanataka wapati, lazima wavuke ile side nyingine waone kama watapata pia huko, wakichanganyikiwa watarudi. Ndio. So wacha ni baki nao ni your musical side what how can you define your style, the style of your music? Wacha niseme yangu purely ni gospel, nikianza kuongezea zingine nitachanganya watu, si ndio? Okay, unajua kuna afropop, afrobeat, nini mister, hizo ni zao. Mimi naimba tu kulingana vile nasikia kwa roho, nikisikia tu iende polepole iende haraka iruke nini. So, ni gospel uko tu versatile, una specific style. Well, nasikia wengi wakisema ni bogo gospel, mimi sijui ni gani hiyo wanasema, lakini na nikuulize like challenges gani unaweza sema umepitia kwa a young person na pia unafanya gospel music? Wacha niseme challenges kupitia ni challenge hiyo ni kama daraja, ni kama wewe ulishai kuwa class 1 ukaenda tu. Yeah. Wacha niseme hakuna mtu apitia yangi, hata mimi nimepitia nyingi sana, maana unajua ukipitia hiyo una learn kitu at the same time, the more una learn the more maturity inaingia. Ni kama mtoto wa class 1 uweze mrange na wa class 8. Jua class 8 amepitia daraja zote 6 7 8 akafika hapo, unaelewa? Oh yeah. What keeps you going? What keeps me going ni ajangu kwa hizi music, see views. Ipate views mingi mbili, I bless hawa watu wawili. Good to go. So you are not after fame, you are after... I'm not after fame. Nikipata ni sawa, lakini mimi si kwa after fame. Lakini kikuja siwezi kata. A real minister, aim inafaa kukua ama objective inafaa kukua to win souls. Yeah. Lakini mtu yote atimsanii tu aim yake ni ku make sales. So there's difference between making sales and winning souls. There's a group by them Lukumanza before wewe and Ken Boss and the rest. What happened to the group? Kulikuwa na weakness moja. Sikuangi serious kwa vitu. Yaani siko serious kwa maisha. Una mahali kuna ingia watu wawili watatu. Hakuwezi kosa mmoja wa kuwapotosha. So usikue serious sana. So mimi hata sijue vile kulienda. Mimi nilikuja kusikia hai group ili vunjike. Yeah, so we are going for a short musical break. Nacheza ngoma marisemu hapa hivi, and we're gonna come back with more fun. At least here tunajienjoy tu na tunajibamba. Nataka at least this is the Knob. Welcome back, this is the Knob Gospel Show, na tuko na artist wetu hapa wa power sana, anaitwa Marisemu Save, ndio. Yeah, so kuna projects uko nazo ama any upcoming ama zenye unafanya? Nikona projects na kama nikona around hata ni kama zimefika 10 zinyata zija shoot video ziko tu, lakini ningo wimbo hata ukisikiza hivyo utasema hey, release kesho. Okay, apart from songs, apart from music, any other projects? Basically the life. Yeah. Nafanya project mingi sana, that's when I was concentrated na making sales on music. Yeah. Yes, like which one?
Naona example kama mi example, let me make it clear, me ni ambassador wa ni wa pure white garlic. Mm-hmm. Yeah, tuna try to do business at the end, unajua Bible sema I will bless the work of your hands. Mm-hmm. Akusema hata ukilala nitakubariki tu, hata ukilala mshahara itaingia tu. Akusema what is that force that drives you and makes you to be consistent in whatever thing that you are doing? Unajua hii kulingana mimi, hii ni task yenye nilipewa na Mungu. Nisipofanya nani atafanya? Alafu nisipofanya nitakuwa na roho mbaya, na pia nisipofanya nitaulizwa. Oh. So have you ever gone to somewhere mwenye hapo malumeenda, nobody knows you, like hakuna mtu anajua msemo kabisa? Do you use a lot of force to make people know who you are? Unajua mimi nashukuru Mungu sana kwanza. Mm-hmm. Before nijibu hiyo, nashukuru Mungu sana vile niliumba. Mm-hmm. Mimi sio mtu ati kufika hapa kuanza kuongea. Hata naweza kuja hapa ndio muongee. Mimi nimetulia tu, sina shughuli na nyinyi. So nashukuru God ameniumba poa. Mm-hmm. Na tuseme tu ishaifanyika na inafanyikanga, lakini unaona sasa hiyo kitu sijaika kwa mind. Yeah. Yeah. Kama ameniintroduce kwa stage, haikuwa ngumu kujieleza. Maana inakuwa rahisi sana kulingana na mimi. Ukishaji introduce na upige ile kitu. Unajua example, nimekuja ku notice nyimbo zangu watu wanazijua zinacheza kwa television, lakini watu hawajui ni za nani huyo mwenye alimba. Mm. So unapata watu wana flow tu, wanashindwa huyu ni nani. Mm. Kumbe ni huyu analimba hii ama ni cover. Kumbe ndio mwenyewe. Oh. Na nikuulize, ushai face something traumatizing in your life? Obviously sisi ni wanadamu, hatuko event kwa duniani. Uh-huh. Hiyo ni must. Lazima zifanyike tu. Lakini sasa ukiwa mjanja usifuatilie ati bone inafanyika. Don't think about it, just leave it and go. Usishinde kufikiria. That the reason unaona watu wengi wanaoni na wanakula nyama kila siku. Mzee. Kama kuna mtu mgonga lakini. Umechoma. Mgonga lakini it's okay. So how do you like market your music? I just say to probably me to my Facebook, WhatsApp, Twitter, mimi niko kwa all media platforms, then niko ni ila ni na market music yangu worldwide. Mm. Kama nitu aje, it is iTunes, wapi ukiangalia Spotify, Boomplay, zote ukiangalia music yangu utanipata, hata utashindwa niliingia aje. Nile tunacheza nachezanga chini ya maji tu. So ukiingia anywhere, ukitaka kubaya, ukitaka purchase, ukitaka free, ingia YouTube pia huko kuwatch ni free. Naweza ambia tu wasema zee, enda pale hivyo ustream the songs kwa Boomplay. Mm. Ukenda pia kwa Spotify pia stream. Spotify unaweza nunua. Yeah, na pia unaweza buy. Enda pia iTunes unaweza stream. iTunes same time unaweza buy. Ndio ile at least, msanii wako at least apate something out of what na endelee kupata hiyo morali ya kukubless more and more. Ukiamua tu ende pale, hata pia enda pale YouTube. Don't skip watch the adverts. Mm. Nini ona ya advert ninalipa msanii, so ukienda pale hivyo na check hizo ma adverts inaisha ngoma msanii na play. So talking about YouTube channel, a few years ago niliona like ngoma zako zote zilitoka YouTube. Then baadaye tena nikaanza kuona ngoma zako tena zimeanza kurudi YouTube. What happened? Kile kilifanyika ni unajua nyimbo zangu za kwanza hazikuwa zimekomaa. Sasa mimi ndio ni decide ni clear yote, nikaanza kuweka upya, nikarudi yani nikiwa mtu strict na kile tunafanya. Ulitoa? Nilitoa zote. Tena niko na the same ngoma umerudisha. Nikaanza kuweka sasa kwa uzuri sasa kwa utaratibu, na nikaanza kuwa consistent. Natoa baada ya miezi tatu lazima. Yeah. Yeah, that's a very nice idea. And also hiyo ngoma nilitoa recently, niliona ilikuwa na a good reception, wasee wali receive poa. Yeah, atafuta ilikuwa ngoma poa. Yeah. So uli feel aje like yani uli feel aje the receptions of the fans na of your friends? Unajua mimi si kujua vile wamechukulia. Nilikuja kuona baada ya mwezi, kumbe imesonga, ndio naingia YouTube sasa kuangalia ili inaendanga aje. Unajua mimi nilikuwa na copy link WhatsApp. Na post na share na upload mahali nataka. Hivyo tu. Napiga watu wa TV, ni aje umecheki ngoma yangu mpya? Ukicheza nitafurahi. Akirisha chai mimi nakata napigia mwingine. Wanga ni ujinga chai. Naona. Yeah, so hapa hivi kwa The Nob sisi tunasemanga
support the local artists, because even your favorite artist was once a local artist, na akahitaji support ya mtu kama wewe, ndio kamfikisha hapo mali yako sahi. So ukienda pale Boomplay, angalia, tafuta mtu wa kwanza Marsemo Says. Ukienda pale YouTube, tafuta Marsemo Says hapo hivyo, ona ngoma zake. At least I'm sure there's something you learn about the songs, and there's something different utapata from the other artist, na itakusaidia sana kwa life, ndio? Ndiyo, nashukuru sana. Yeah. So utetupanyia kapela. Cheza hii umpia umpia ni metoka recent at least. Pia tukicheza hapa hivi, wasewa napata nini. But by the way, si tunacheza ngoma za wasewa hapa hivi. Atulipishangi wasewa, unajua. So hapa hivi ni about, bora tu tuone at least msea muziki yake na mpereka tuwa new level. And at least nampe ile motivation ya kufanya 1, 2, 3, 4 hapo hivyo. Unaona ta one of our directors aliacha the other staffs, at least akamapa hivi asaidie wasanii, unaona. Yeah, so here is all about talent and support. Ukiwa na kazi, ukiwa na ngoma, any day, any time, kuja tu huku ni home. Yeah. Ah, naje nje the chorus peke yake. Wo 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 wo. Mungu atavuta machozi yako. Wo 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 wo. Mungu atavuta machozi yako. Hivyo tu simple tu. Yeah. So huyo ni Marsemo Says, boy moja ya power sana. Unaweza mpata everywhere, ndio? Hebu tupe hizo handle zako. Handle zangu kila mahali tu. Marsemo Says, tabarikiwa. Haya. So viewers, that was our artist Marsemo Says. Thank you sana for coming. Nashukuru. So tunaenda commercial break kusikiza ngoma kadhaa. Then tutapatana.